Kuachana na masuala ya sensa, shughuli nyingi katika idara ya mahakama zimekwama kutokana na hatua ya serikali kupunguza mgao wa bajeti inayotengewa. Jaji Mkuu David Maraga amesema hakuna shughuli zinazoendelea katika mahakama nne za rufaa humu nchini. Lakini pia jaji mkuu ameonekana kufoka akilaumu serikali kwa kutomheshimu na kudhalilisha idara ya mahakama. Kiu ya mahakama ilimlemea jaji mkuu David Maraga. Tusije tukachukuliwe kama watoto wa kambo. Ambaye alilazimika kuvua glavu na kuelezea kinaga ubaga jinsi hatua ya serikali kuu kupunguza mgao wa mahakama ilivyoharibu mambo. Sisemi ati Kenya iko na pesa mingi. Ile kidogo ambao iko, wacha tupewe ile sehemu yetu kulingana na kazi ambayo tunafanya, ili tuweze kuhudumia wananchi. Katika mgao wa mwaka wa kifedha wa 2019 na 2020, mahakama ilipata shilingi bilioni 18.7 ambazo kulingana na Maraga ni pesa hafifu kuendesha shughuli za mahakama kote nchini. Kulingana na Maraga, kuanzia sasa huduma za mahakama ya rufaa hazitakuwepo katika kaunti za Mombasa, Nakuru, Nyeri na Eldoret, mahakama tamba nazo sasa zikisitishwa. The Court of Appeal makes circuits to Mombasa, Nakuru, Eldoret. Now that has been brought to a halt. The litigants in those areas, please don't expect the Court of Appeal to come there. Kulingana na Maraga, iwapo pesa ambazo zimepunguzwa kutoka kikapu cha mahakama hazitarejeshwa, basi kuanzia mwezi ujao magari yote ya mahakama yataegeshwa kwa kukosa pesa za mafuta miongoni mwa mengine. This wastage to buy a CJ, a Mercedes 500, but it is not a wastage to buy the two speakers of the National Assembly, Mercedes 500. Maraga naye ametumia kikao hicho kufoka, akitoa cheche kuhusu heshima kwake na idara ya mahakama. CSS and PSS are cleared to enter State House before the CJ. The CJ has got to wait. The last Masuja day, the CJ was allowed to walk to the dais through a sidewalk. And the MC did not acknowledge his arrival, but he did it to other people. Haya yote kulingana na jaji mkuu David Maraga yametokana na mahakama kukabwa koo na serikali, njama yake ikiwa kuzima makali ya mahakama. Iwapo unasubiri huduma ya mahakama kote nchini, basi utazidi kusubiri, kwani kulingana na jaji mkuu David Maraga, mahakama kote nchini yanatoa huduma kwa wananchi kwa mkono mmoja pekee. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.